Na moja nilisikia Dodoma kule hoja. Watu wanazungumza hoja kwa maana ile rasimu, lakini nikamsikia mmoja anasema Jussa hana mke. Sasa nikajiuliza sasa, hawa wamekwenda kumzungumza Jussa au rasimu ya wananchi? Kama hana mke unampenda sana, kampe basi huyo mke. Na kama hataki, si hiari yake mwenyewe, wasitushughulishe bwana. Hata kuamua kaamua. Sasa mambo yenyewe kama haya, watu wanaacha kucheza mpira wanamrukia mtu. Ikawa badala kwenda kuzungumza ile hoja ya wananchi, bunge zima anazungumzwa Jussa. Mimi nilifarajika nikasema alhamdulillah. Yote kwa sababu alizungumza mambo ya msingi ya kina aloyafanyia utafiti, hoja zake zikawa nzito, hazibebeki. Sasa ikawa hawawezi kuzigusa zile hoja kwa sababu zimoto, nzito, hazishikiki, hazibebeki. Sasa wafanye nini? Wamtukanie huyu wazee wake na yeye mwenyewe basi. Sasa jamani, nataka sisi wananchi tujiulize, tunapochagua viongozi wa kisiasa, ile ndo kazi tunawatuma? Kwa sababu Wazanzibari lazima, kwa sababu tunapenda magomvi sisi. Nakumbuka haya aliyosema Mheshimiwa Jussa kwamba watu wanataka kujua uko wapi kuleo huku. Bado nitakuja huko. Kuna mtu alini, baada ya kufukuzwa kwenye Chama cha Mapinduzi, akanambia, mwenzangu tunafahamiana, akanambia, bwana wewe mbona baridi baridi sana, mbona hatukuoni kidogo, ukawatukana CCM wao tukajua sasa. Nikamwambia moja katika jambo lilonifukuza isha CCM, mimi nilisimama na maridhiano yaloridhiwa na wananchi. Ikiwa sifa ya kuwa mwanasiasa niwe mpaka niwe gangari ndo nitoshe, sitaki. Na hilo nalisema mbele yenu, na hapo ndipo tunapoharibikiwa, kwa sababu hatimaye mnamalizikia na wanasiasa wasiokuwa na upeo, kwa sababu kisimama mbele yenu wanatukana tu, wanatukana. Ya msingi ya kujenga nchi na hatima yetu kama wananchi hayapo. Lakini sasa hayo nazungumza na nyinyi na nafsi yangu tukiwa Wazanzibari. Tena hayo tunapaswa kwa makini kwa vyama vyote vya siasa. Bidhaa kwenye soko zikiwa nyingi na bora, mnapata kuchagua kilichokuwa bora. Lakini tukiendelea kushabikia matusi na siasa chafu ndani ya nchi, jamani, nchi hii itaendelea kudidimia. Mnokwenda bara, hebu nendeni hapo Dar es Salaam. Kila mwaka mji unaendelea. Kila mwaka wako mbele. Sisi tuko na mavumbi yetu hapa. Kwa sababu tumeshika kushabikia siasa hasama, chuki na siasa zisizokuwa na mwelekeo. Wazanzibari, wakati umefika sasa tufikiri. Mtu unauzwa unasherekea. Sasa hayo mimi sikuyakubali. Nimeona bora nikose, lakini ninaamini mamlaka kamili. Na ndo maana ndugu yangu Jussa aloponialika, mimi nikubali kuja hapa. Nimekubali kuja kwa sababu kile ambacho ninachokiamini kwa maana mamlaka kamili sikupata kuwa na kigeugeu nacho. Ninaamini
kwamba tunaweza kuwa na muungano uliokuwa sawa wa haki na wa heshima. Huu tuliokuwa nao hauna heshima. Hauna heshima hata kidogo. Nakwambia nilikuwa waziri mimi. Tunakwenda kwenye mikutano ya serikali hizi mbili. Wala msidhani na mkakubali mnapodanganywa kwamba walikuwa wanakuja mawaziri wa bara, walikuwa hawaji jamani. Wanatuma wakurugenzi tu. Tunakwenda, tunapanda madege, tunakaa mahoteli, tunakula pesa zenu, tunarudi. Huo ndio ulikuwa ukweli. Mpaka wakubwa wakawa wanaingilia kati kuwahimiza kuweka nidhamu na heshima. Ndio maana hakuna nia njema, hakuna heshima, na ndio maana majibu hayapatikani, na ndio maana wakubwa na watu wazima wanapita wakitukana. Ukweli unawasuta, hakuna jingine. Maanake binadamu mara nyingine, watizame wale watu wazima miaka 50, 60, watu wanaoheshimika wanapita wakitukana kama maanake mwandaazimu bora. Sasa kaa ujiulize, kuliko mi kumemsibu nini binadamu yule? Nafsi na ukweli unawasuta, na ndio maana hatutopata majibu siku zote. Majibu yatakuwa tumepindua hizi mbili mpaka mwisho wa dunia. Mmepindua nini lini? Ndio swali la kuuliza. Lianza pa kusema hapo, Mwenyezi Mungu amweke pemba hayati Bwana Abeli na wenzie, washatangulia mbele ya haki. Kwa maana baba yangu alikuwa miongoni mwao. Sasa kuwepo kwake ndio nilikuwepo mimi. Sasa nikipita nikisema mimi mpinduzi saa ngapi? Wanapindua mimi sijazaliwa. Wewe umepindua saa ngapi? Hata ukakwambia sisi Wazanzibari wenziwe hivi, tutakubali wapi? Tutakubali wapi? Na